mimi kama chief nataka kutoka. Kila kitu yenye inafanyika huwa mnaandika report. Sawa. Chief, unajua siku hizi wanawake wapili. Oh, ameenda. Nimeambiwa mbana bilipili. Unampeanga chakula? Unanunua mahindi kwa nyumba? Ndio. Paka sikuru zinalipa. Juzi nilikuja nikasuluhisha maneno kwenu, huwa ununui chakula kwa nyumba. Kazi yako ni kukunywa na kulewa na kukuja kwanza kupiga pili. Unaona hadi Mr. Chief. Huyo jamaa nimeambiwa kesi yake na bibi yake. Hadi nikasikia bibi yake ametoroka. So I'm well known of that issue. Sawa, sawa. Unataka usaidie watu. Lema wa toto yote. Adada. Adada. Chifu ndio huyu. Ndio huyu chifu. Ebu, ebu. Wata kwa pikipiki. Mpaka amena wa toto yangu. Na we mbona umeshika. Chifu ndio huyu. Shuka chini. Ndio huyu ndio huyu. Shuka chini. Fanya haraka. Ndio huyu anakumbata anataka. Ule mtoto analia. Ule mtoto ni wapi? Songa. Hapo. Wata pikipiki huko. Songa tutoa kwa parapara. Kijana wata pikipiki huko. Watch. Weka mawe chini. Unataka uko na wewe uko na kierere hapo nyamaza. Uko na kierere sana. Aje unaacha acha nyamaza niulize mimi. Huyu mjivu wako hapa. Ngoja kwanza. Ya familia na mimi naingia wapi? Sivyo. Wewe ulikuwa unatarasa pipi ya mwenyewe. Aje sinakaa kwa stage. Sasa nitachoaje kama huyu amekosa na pipi? Ukuwa umechua ukweli. Analia. Wewe unachua huyu? Wewe unachua huyu? Hapana. Mimi pata kando ma. Mbona umenanisumbua? Ona. Nisumbua na kutorangaenda. Angalia. Sawa, huyu wenyewe kulingana vile hata anaonekana. Acha nifungue huyu. Wewe mimi ndo na mimi. Lakini chief, hebu nyamaza. Mr. Chief, nimekufungua. Hata kama mdemungu jamaa. Chief akiongea, amfai kuongea. Ofyo. Huyu kwanza vile umenyoa ni tabia mbaya sana. Wewe ndio unafanya hata vijana wengine wa bodaboda wanaonekana kuwa watukutu. Sababu nimenyoa. Hii vile umenyoa, unyoa kama kijana mwenye anapiga. Na huyu anakaa mwana. Nimeki mpaka nimefungwa hapa. Sasa fanya hapo hapa. Mtulie sawa. Nyamaza. Wacha aende. Sasa siwache niende. Umemalizana? Yeah. Enda. Usiwai ukiwa unapepa customers. Unachua kama mtoto kama bibi yako na mtoto na vile umeona alikuwa amejibeba unamuuliza shida ni gani? Sawa. Sawa. Shida ni nini mama? Mimi naenda kupika ama naangalia busi. Anachukua. Naenda kutoro nyembe.
ananinyanganya anapeleka anakuwa. Umesikia? Nikatoka nikaenda. Ulikuwa kwa nyumba ya pombe. Mimi sitaka huko. Ulikuwa unakunywa kwa nani? Unachua hii ni kichichi yangu. Na unachua nyinyi ndio mnafanya hata machifu wanaalipiwa machina na serikali. Wewe unataka kuharibu kasi yangu? Hapana chief. Ulikuwa unakunywa pombe wapi? Huko kwa Teresa juu. Kwa Teresa. Mm. Umesikia? Nimesikia. Mumesikia kwa Teresa? Yes, bro. Sawa. Ulifanyia bibi yako nini? Huyu bibi akona makosa aina tatu. Kabla cha kuambia shida yenye nimfanyia. Number 1 nimpata na bwana mwingine. Hata wewe chifu unaweza kubali hiyo maneno. Ulikuwa na bwana mwingine. Alikuwa anatoka kwa bwana mwingine. Muulize. Ila ilikuwa brata yangu. Ila ilikuwa ile brata yangu. Yaani wacha niulize. Unajua shida ya wananchi ni moja. Yaani kama umeoa, utaki uone bibi yako akitembea hata kama ni brata yake. Utaki kumuona pora amefaa cross. Utaki umuone. Hivyo ni mwanaume mwingine umempata. Alikuwa analala na yeye. Shida nyingine? Hapana. Na wewe nyamaza uko na kiarere. Bibi anipiki, anioshe nguo hata atandiki kitanda. Wewe unaweza kupali maneno? Atandiki kitanda. Kabisa. Ushawahi kumchapa? Bibi lazima angaliwe kidogo hivi. Ni ngongo hapa. Pole, pole mama. Pole mama. Wa mama, kasi ya mama ni usaidizi, ni kutoa usaidizi kwa pombe. Umesikia? Wewe kama mwanaume hata vile unaonekana ni kama hauleti chakula kwa nyumba. Sasa kama kwa mfano, hii wiki mzima mama, hii wiki mzima huyu mzee alikuwa analala kwa nyumba. Sana analala huko kwa hiyo terasi. Huko. Umesikia? Ushawahi kununua chakula? Chakula iko kwa nyumba mpaka iko na gunia mbili ya mahindi na maharagwe gunia moja. Hiyo sio chakula. Anadanganya. Bibi ongea ukweli. Unadanganya hata uliuma mtoto. Juzi. Juzi wakati tulikuja kwako kesi kama hii. Huyu jamaa, uliuma mtoto. Tulijaribu kusuluhisha. Si tulijaribu kusuluhisha. Fanya hivi. Mfunge mpeleke kwa ofisi kiuni mahali penye nilikuwa naenda nikirudi tukuja kuzungumza hiyo maneno. Sawa. Funga yeye, chukua yeye kwa ofisi narudi.